Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Almas Maige. Je, ni upi mpango wa serikali wa kulipa madeni ya wazabuni hasa ya polisi na magereza? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Daniel Silo. Baron Siro, majibu. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua madeni wanayodai wazabuni mbalimbali wanaotoa huduma, ambapo kwa jeshi la polisi kiasi cha fedha shilingi bilioni 651 milioni 730,893,477.29 kinadaiwa. Na katika mwaka wa fedha 2024-2025 serikali imelipa kiasi cha fedha shilingi bilioni 3 milioni 188,596,251.62. Aidha, deni la wazabuni katika jeshi la magereza ni jumla ya shilingi bilioni 33 milioni 527,55,286, na kiasi cha fedha shilingi bilioni 15 76 milioni 994,270 kimefanyiwa uhakiki na hazina, na kinachosubiriwa ni malipo kutoka Wizara ya Fedha. Serikali itaendelea kulipa madeni hayo kwa kadri ya upatikanaji wa fedha toka kwenye bajeti ya serikali inayotengwa kila mwaka wa fedha. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Almas Maige, swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, je, serikali ina mpango gani wa kuwasaidia wazabuni ambao mali zao zinauzwa na mabenki na wanafilisika? Swali la pili, kuna juhudi gani mahususi za kulipa madeni haya makubwa ambayo wazabuni wanadai serikali? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Almas Maige kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika swali la kwanza, namna ya kusaidia wazabuni, Mheshimiwa Spika, ni kweli tunatambua kwamba wazabuni wanafanya kazi kubwa ya kutoa huduma katika taasisi mbalimbali za serikali ikiwepo majeshi ya polisi na magereza. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itaongeza kasi ya uhakiki wa madeni haya ili kuweza kulipa kwa wakati, ni kuepukana adha ya kuuziwa bidhaa zao na benki. Lakini kuhusu wala pili, Mheshimiwa Spika, juhudi za serikali Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, ni kuongeza kasi ya uhakiki wa madeni ili kulipa kwa wakati, ili kuondokana na adha hii kama nilivyosema kwenye jibu la msingi. Asante sana. Mheshimiwa Rehema Migila, swali la nyongeza. Asante Mheshimiwa Spika. Kata ya Uyoa na kata ya Kuna4 hazina vituo vya polisi. Hivyo shughuli za kipolisi zinafanyika kwenye nyumba za kupanga. Hali hiyo inasababisha wapangishaji kuidai jeshi la polisi fedha nyingi sana. Sasa je, upi ni mpango wa serikali kuhakikisha inatujengea vituo vya polisi ili kuepukana na kulipa madeni makubwa? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Rehema Migila kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imepanga kujenga vituo vya polisi kwenye kata zote hapa nchini pamoja na shehia kwa upande wa Zanzibar, na vituo hivi Mheshimiwa Spika vitajengwa awamu kwa awamu. Na ni Mheshimiwa Mbunge kata zake alizotaja pia tuongeze kwenye mpango na kutengewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya polisi. Asante sana. Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza. Askari wa jeshi la magereza, wengine ni wastaafu, wengine bado wako kazini, wanadai madeni ambayo ni malimbikizo ya muda mrefu tangia 2010 ya safari za kikazi, uhamisho na mengineyo. Nitaka kujua ni lini serikali itahakikisha na walipa askari hawa madeni yao? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, askari wetu wanaostaafu na wanaopata safari za kazi wamekuwa wakilipwa madai yao. Na nimhakikishie Mheshimiwa kwamba hata hawa ambao wanasema basi baada tuwasiliane, kama kuna askari ambao wanadai madeni tutawasiliana na tutengea fedha kwa ajili ya kulipwa stahiki zao. Asante sana. Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nitaka kumuuliza Mheshimiwa Waziri ni lini fedha za kukamilisha kituo cha polisi Nyegezi zitapelekwa, lakini nimegundua swali la msingi halihusiani na ujenzi wa vituo vya polisi. Nashukuru Mheshimiwa Spika.